wa press statement ya vile tutatengeneza. So who wishes to go first? Okay, let me start. Yes, then sub counties. So just tunatoka kwa sub counties tofauti tofauti. Currently sub counties zetu ziko stable ama watu wanapigana. Idea. Ili tuambiane ukweli na tuongee na Mungu atusaidie hii mambo iishe na Baringo ikuwe na amani. Thank you. Member of Interreligious Council of Kenya. Na kama vile ndugu anasema he represents Evangelical, nami huko katika Interreligious Council of Kenya, I have been seconded by Evangelical. Na taji ile atapewa na Mwenyezi Mungu itakuwa kubwa kuliko yangu. Because he has burnt the midnight oil. Yeah.